Hawa ni bibi na bwana Jivuneni Mbunda, wanandoa waliwashangaza wabunge kwa upendo wao wa ajabu. Miaka 33 iliyopita, bwana Jivuneni alizaliwa akiwa na ulemavu wa viungo huko Liwale mkoani Lindi. Bila kujali aina ya ulemavu alionao, mwanadada Bahati Shaban anavutiwa na kijana Jivuneni, kisha wanafunga ndoa na kuishi kama mke na mume. Ndoa yao imegusa hisia za wengi na umefanikiwa kutembelea bunge, jambo lililopelekea wabunge kuguswa na upendo wao wa dhati na kupitisha hoja ya kuwachangia kama ilivyo kwa harusi zingine. Kilichodhihirika ni kwamba mwanamke akiamua kuitengeneza nyumba yake kwa kweli hashindwi, kwa gharama yote ile ataweza kufanya hivyo. Na kwa niaba ya wanaume wengine wote, nimpongeze sana bi harusi wetu kwa kufanikisha kuingia katika ndoa hii. Sasa umekuwa ni utaratibu wa Kitanzania pale ambapo watu wanataka kufunga ndoa kuwakaribisha wengine kwa ajili ya michango ili kufanikisha jambo hilo. Bibi harusi na bwana harusi hawakutupatia nafasi ya kufanya hivyo wakati wanakwenda katika maandalizi yao ya ndoa. Sasa kwa kuwa leo wameingia hapa bungeni, nilikuwa naomba muongozo wako, kwa nini katika posho zetu za leo wa bunge tusikatwe angalau shilingi 20,000 ili tu iwe mchango katika kuifanikisha ndoa hii, ili na wao sasa waweze hata wakaanzie maisha kama pongezi yetu kwenye jambo hili. Mheshimiwa Spika, naomba mwongozo wako. Toa hoja tuone kama inaungwa mkono. Mheshimiwa Spika, sasa naomba kutoa hoja. Hoja imetolewa na imeungwa mkono. Naomba kuwahoji wanaoafiki waseme ndio. Kwa kauli moja, maharusi mtachangiwa 20,000 na kila mbunge wa bunge hili la Jamhuri ya Muungano. Hongereni sana na karibuni bungeni. Hiyo ni zawadi ya bunge kwenu kwa kutambua jambo hili muhimu sana la upendo wa ajabu ambao hatujawahi kuona. Karibuni sana. Na nawashukuru sana waheshimiwa wabunge kwa takrima hii ambayo mmeifanya. Mungu atawalipa. Asanteni sana.